li wakati wowote. Mimi ni independent, sijasimamishwa na chama chochote, na siungi mtu yeyote, awe ni MCA, awe ni MP, awe ni senator, siungi mkono kwa sababu ninataka kura hizo zote za hao watu. Hata kama ni chama ya ODM, hata kama ile ya Mwingi, hata kama ni chama ya Jubilee, hata kama ni chama ya NASA, hata kama ni chama ingine sijui inaitwa nini, nyote na waomba kura zenu. Kwa hivyo, korojo, propaganda ya kusema ati mimi ni Jubilee ikome kutoka leo. Wapinzani wangu waache hiyo upuzi, sababu si kweli.